mpenzi mtazamaji wa channel ya kwa Sir Wilson au Sir Wilson, basi hii ni channel yangu ambayo unaweza ukapata mambo mbalimbali mazuri kabisa kwa ajili yako, hasa kwenye mambo ya mafundisho mbalimbali juu ya maisha yako, juu ya ujasiriamali, juu ya uchumi, afya na mambo mbalimbali. Sasa leo niko hapa panaitwa kwa Sir Wilson Event Center. Kama unavyoona bango linavyojionyesha, hapa ni kwa Sir Wilson Event Center kama unavyoona. Lakini pia ili uweze kufika hapa kwa Sir Wilson Event Center, basi unashuka kituo kinaitwa Tip Top, unauliza JM Hotel. JM Hotel. Ukishafika JM Hotel, basi moja kwa moja ukiuliza kwa Sir Wilson Event Center tayari utakuwa umefika. Lakini leo kuna kitu kizuri ambacho nataka kuzungumza na wewe. Kabla sijazungumza na wewe kuhusiana na hicho kitu, basi unapoingia kwenye huu ukumbi hapa au eneo hili la kwa Sir Wilson, basi unaosha kwanza mikono yako hapa. Mimi tayari nimeosha mikono yangu. Unaosha kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 au corona. Kwa hiyo leo nataka nikuambie vitu vizuri sana ambavyo Sir Wilson analivifanya kwa ajili ya Watanzania. Sasa Sir Wilson anafanya nini zaidi ya vile ambavyo mmezoea? Ukiniona kwenye mtandao unaona Sir Wilson yuko na samaki. Sir Wilson ana vitu vingi ambavyo anafanya kwa ajili ya Watanzania. Kitu ambacho kipo sasa hivi ambacho nakifanya ni natoa ufadhili kwa Watanzania mbalimbali wenye umri kuanzia miaka 13 mpaka miaka 60 na zaidi pia. Sasa ufadhili huu ni ufadhili wa namna gani? Ufadhili ambao wa kuwasomesha Watanzania katika fani za ujuzi ambazo zitawasaidia wao wenyewe kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Aidha inawezekana wakajiajiri wenyewe au wakaajiriwa na watu wengine, kwa sababu tayari wapo na ujuzi, ni rahisi zaidi kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe. Sasa mradi huu unaitwa ujuzi ni ajira. Ujuzi ni ajira. Huu ni mradi mkubwa kabisa ambao upo karibuni nchi nzima. Na taasisi ambayo inaendesha mradi huu, ambayo mimi mwenyewe ndio mkurugenzi wa taasisi hii, inaitwa PFT, yani Peace for Tanzania. Lakini katika kitengo cha wajasiriamali tunaweza Tanzania, kama unavyoona magari yote ambayo nayo yatumia, magari yangu yote katika projekti zangu hizi ziko na picha zangu, magari yako na picha zangu kama unavyoona. Lakini pia na promote huu mradi ambao unajulikana sana na umepiki sana katika nchi hii ya Tanzania. Tumepita katika mikoa zaidi ya 17, hii miradi zaidi ya 17. Lakini tupo kwa sasa hivi permanent, tupo Arusha. Ukifika pale Sanawari ya juu sokoni, basi moja kwa moja ukifika pale utakutana na taasisi hii. Ofisi zetu zipo na manager yuko pale Sanawari ya juu sokoni pale Arusha, utatukuta kwenye jengo la kahawa. Morogoro utatukuta maeneo ya jengo la CCM mkoa, gorofa ya kwanza, unapanda pale unauza PFT utatukuta. Lakini kingine unaweza kutukuta Dodoma, ukifika pale maeneo ya Chaduru kanisa la Anglican utatukuta pia. Mwanza, maeneo ya Ghana utatukuta. Lakini pia maeneo mengine mbalimbali ya nchi huwa tunafanya miradi ya muda mfupi, kwa maana ya miezi mitatu minne, kama vile Dumila, maeneo ya Ifakara, maeneo ya Mbeya, maeneo ya Dodoma, Singida, maeneo mengi kabisa mpaka kule maeneo ya Shinyanga tumefika. Kwa hiyo tupo katika maeneo mengi, lakini miradi ambayo iko permanent sasa hivi ni hapa Dar es Salaam makao makuu, sambamba na Arusha pamoja na Morogoro. Mikoa mingine tutaendelea kufungua miradi permanent. Lakini nini ninachokifanya? Nasomesha Watanzania katika fani za mapambo, kushona pamoja na saluni ya kike, pamoja na ualimu wa ujasiriamali ambapo wao hawalipi ada. Wanachangia kiasi kidogo kwa ajili ya rimu pamoja na gharama za mitihani kuchapisha. Kwa hiyo gharama inakuwa ni ndogo sana. Ada ni shilingi 400 kwa hizi fani ambazo nimezitamka, lakini kwenye fani ya ualimu wa ujasiriamali ada ni shilingi 1,100,000 ambayo mimi najitolea na kusomesha wewe, haulipi ada. Kikubwa zaidi basi uelewe, hapa kwa Sir Wilson Event Center pia huwa tunafanya makongamano na semina za aina mbalimbali.
Sasa ili upate ufadhili wako, ili upate ufadhili huu, basi unaweza ukatuma jina lako. Unaweza ukapiga simu, lakini simu zinakuwa busy sana. Sasa tuma jina lako kwenye namba 0754001919. Namba ni 0754001919. Tayari utakuwa umepata huduma zetu, utakuwa tayari umefika kwa Sir Wilson na kupatiwa ufadhili wa aina mbalimbali. Basi niseme tu ninawapenda sana wote, lakini eneo hili limefunikwa na damu ya Yesu. Tupo hapa, Yesu ametufunika. Kwa hiyo hakuna shida, amani, ulinzi kama mbinguni. Basi niseme ninawapenda sana wote. Karibu na wewe pia kwa ajili ya kupata ufadhili huu. Shalom, shalom. Mungu akubariki, nawapenda wote.